ili tuweze kuondoa madharau na kiburi ya hawa watu, na wajue Wakenya wote ni sawa mbele ya Mungu. Tumesema tunaungana sisi wote kwa chama ya mahasla inaitwa UDA, alama yake ni Wilbaru, inayosema kazi ni kazi. Ninyi watu wa hapa Jabilat, tutaungana pamoja tutengeneze chama ya mahasla hiyo ya kazi ni kazi, ndio tuondoe madharau, ndio tuondoe kiburi na tuvizike ukabila na Kenya iende mbele. Tunakubaliana Nyamira? Hebu nione kwa mkono wala anasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! UDA! Harambee! UDA! UDA! Tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. Tukakuja tena tukaanzisha barabara ile ya kutoka Mosobeti kuja Kibirigo mpaka Metamai, wa hiyo barabara pia karibu tumekamilisha. Ni kweli ama si kweli? Nilienda kuanzisha kwa rafiki yangu Vincent Mogaka Kemosi. Tuko pamoja Nyamira? Hiyo kazi yote tumefanya kwa ushirikiano wenu.